Kutoka pale, kwa maana wokovu ulikuwa wa Israeli, anasema na wa Israeli na waambieni, na anasema na musije kukosewa kujua siri hii ya kwamba wa Israeli wote wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo ndivyo anasema. Lakini sisi ni nafasi tulipewa kupitia neema. Halo? Tupewe ambacho hakikuwa chetu. Tupewe kushiriki kile ambacho hakikuwa chetu. Kwa maana sisi ni mataifa. Na Mungu hakutuita taifa. Alisema sisi ni mataifa. Na Israeli, ukisikia Biblia inasema juu ya taifa, inanena juu ya Israeli. Ikisema juu ya mataifa, inanena juu ya hao wengine ambaye si Muisraeli. Kwa maana agano la wokovu lilipeanwa kwa Ibrahimu na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo yeye ndiye alipewa juu ya wokovu wa ulimwengu. Lakini akapewa, na ndio maana Yesu alipokuja, yeye hakuhubiri nje ya Israeli. Halo? Hakuenda nje ya Israeli. Na wakati kulikuja mwanamke mmoja Muyunani ambaye Msamaria ambaye anataka uponyaji, kulikuwa kunabishaniwa. Halo? Kulibishanwa sana, kwa maana alipokuwa anakuja alikuwa ameleta wokovu kwa wana wa Israeli. So mama moja anakuja kwake, anamwambia Bwana, naomba utaniponyea mtoto wangu, kwa maana mtoto wangu ni mgonjwa sana. Yesu hakujibu jambo. Anakimia. Kwa nini anakimia? Kwa sababu yeye alikuwa anakuja kwa ajili ya Israeli na huyu si Muisraeli. Kwa hivyo hicho anaitisha si chake. Astahili kupewa. Kana mama akasungukana naye siku moja. Yesu aongei, anasunguka tena, mama analia, si Bwana uniponyee mtoto. Yesu aongei. Mpaka Petro akachoka. Pastor Petro alipochoka akamwambia Yesu, kama mama huyu anatusumbua na kelele tu kila wakati, kama hutaki kuponya mtoto wake, si umwambie aende? Yesu anaketi anashindwa. Sasa siwezi muambia aende kwa maana mimi ni wa huruma. Na pia siwezi muponya kwa maana sheria iruhusu. Halo? Sasa Yesu akamwangalia Petro akamwambia Petro, si vizuri chakula ya watoto kupewa mbwa. Mama akasikia. Aliposikia akamwambia Yesu, mimi ninajua hivyo unasema, kwa maana mama huyu alikuwa anajua sheria. Na alikuwa anajua mkate huu wala wanaitwa wana ni watoto wa Israeli. Na wala wanaitwa mumbwa ni wasiye Muisraeli. So mama ule akubishana, akamwambia Yesu, ni sawa. Mimi sina taswishi. Sasa mimi ni mumbwa ni kweli. Lakini si hata mumbwa anakuranga vinavyoanguka kutoka kwa meza ya watoto. Dakika hiyo ndio wokovu wake mfika. Kwa maana hata ukikuja unakula nyama, rafiki yangu ya kitambo, ukiwa unakula nyama ianguke chini, ni nyama bado, ni vile iko chini. Sasa yule amekulia kwa sahani na yule amekulia ikiwa imetoka chini, au amekula kitu kimoja, ni vile moja amekulia chini, mwingine atakulia kwa mesa. Sasa mama anamwambia Yesu, sina shida ya mahali nitakulia. Basi hao watoto wako si waangushe basi chini nikamate. Kwa maana kasi ya mumbwa ni kukula zile ziko chini, si kukula ile iko kwa sahani. Yesu akasimama. Anamwambia mwanamke, sijaona imani kama hiyo katika Israeli mzima. Enda nyumbani, mtoto wako hako sawa. Dakika hiyo mtoto akapona. Sasa Yesu kilichokuwa kinamsuiria kufanya jambo hilo
ni sheria iliyokuweko, kwa maana wokovu ulikuwa wa Israeli, haikuwa ya mtu wa nje. Mpaka Yesu alipokufa kukaletwa mtu anaitwa Paulo. Paulo alipoletwa, alipoitwa, aliitwa atumwe aunganishe wale wasio mataifa na Israeli. Ndio maana Musa anasema, ndugu zangu, nisione mtu wa kunisumbua, kwa maana mimi niko na alama ya Yesu katika mwili wangu. Anasema nimepigwa viboko. Ni arobaini na ngapi? Arobaini na, anasema arobaini toa ngapi? Kosa moja. Hiyo ni 39. Makumi tatu na tisa. Na unajua Yesu alipigwa hiyo 39. Ndiye alipigwa. So Paulo anasema mimi nimepigwa viboko 40 kosa moja. Kumaanisha mwili wangu umetumika kuunganisha mataifa na kile Yesu alifanyia Waisraeli. Na Petro alikuwa na shida sana kuhubiria walio nje, kwa maana yeye alifanywa askofu ya Wayahudi. So akifika mahali Wayahudi hayuko, anashindwa vile atakavyo unganisha. Lakini Paulo alipoletwa, alipoingizwa, aliletwa akajua kila, alifundishwa kila kitu, jinsi ya vile Muyunani ataunganishwa kwa agano la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi hatukuwa sehemu ya wokovu, lakini Yesu alifanya jambo kwa neema yake, akaelekea msituni, akajikatia kiti kijiti tawi la msitu, akaja nao, akaja kwa Israeli. Kumbuka alisema alipokuja kwa waliokuwa wake, waliokuwa wake walimkataa, lakini wote waliyemwamini aliwapea uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Elewa, hakufanya yote mwana wa Mungu, aliwapea uwezo wa kufanyika. Hakufanya yote, hakuna aliyefanya mwana wa Mungu. Kila mtu alipewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Ukishapewa uwezo, kutoka pale ni kumaanisha una jukumu lako la kufanyika. Ni uwezo umepewa, ukatumie uwezo huo ufanyike mwana wa Mungu. Kwa nini hakuna aliyeacha amefanya mwana wa Mungu? Kwa maana mwana wa Mungu alikuwa na sura kama aliyekuwa na Yesu. Sasa, so hakuna mtu aliachwa akiwa na sura kama aliyekuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe hata ukishaokoka hautafanana na yeye. Kwa maana tafakari za akili yako bado zina kasoro. Tamaa za moyo wako bado zinakosa. Zinakosea. Kwa hivyo hautafanana na yeye. Tamaa zile alikuwa nazo si zile uko nazo hata ukikiri Yesu. Halo? Matafakari ya akili yako
hata kama umeokoka, si kama aliyekuwa nayo. Kweli ama si kweli? Je, ukiokoka, tafakari zako huwa zinageuka? Ungali unatafakari vile ulikuwa unatafakari. Kwa hivyo kile alifanya, alikupea uwezo, akakwambia sasa leo si kama wakati ule kuamini. Kwa maana wakati ule kuamini haukuwa na uwezo wa wokovu. Lakini sasa nimekupea uwezo, unaweza jigeuza ufanane nami. Ukishafanana nami utaitwa mwana wa Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Warumi 8:14. Asiyeongozwa na roho wa Mungu hajafikia kuwa mwana wa Mungu. Sasa swali ni wewe unaongozwa na nani? Roho wa Mungu anakuongoza. Kwa maana wote waongozwa na roho wa Mungu ndiye wana wa Mungu. Na unaweza ongozwa na roho ama uongozwa na akili yako. Na kile uongoza haraka ni akili. Haleluya. Nilikwambia jana mbinguni ni mbali. Mbinguni si karibu, panakuanga mbali sana. Kuweza kufika ndiyo shida. Ni mbali sana. Na ni rahisi kuokoka na ukae kanisani miaka yote, lakini uongozo wangu na roho. Katika mambo yako yote unayofanya, hata utaki kujua kama roho anakubali ama hajakubali. Unafanya tu, unasema bora sida. Sio dhambi. Unajua, si lazima iwe dhambi. Lakini inaweza kuwa, hicho unafanya, si dhambi ni sawa, lakini si roho alikuongoza. Na kama angekuongoza, pengine angekuongoza hapo. Unajua, wakati tunasikia mtu anasema fulani anaongozwa na mwili, tunafikirianga mtu anaongozwa na mwili ni yule tu anatenda dhambi. Mwili si kila wakati unaongoza kwa dhambi. Inaongozanga katika mambo ya kawaida isiyo dhambi. Lakini ni mwili bado unakuongoza. Lakini anasema yule aongozwae na roho wa Mungu ndiye mwana wa Mungu. Atasema mwana wa Mungu ni aliyekiri Yesu. Kwa maana yoyote aliyekiri Yesu ni uwezo alipewa wa kufanyika mwana. Kwa maana kama angekufanya mwana, akikuja ndugu yangu amue kukufanya mwana, ni kumaanisha abandilishe mawazo yako mara moja na tamaa za moyo wako zibandilishwe, zote zifanane na yeye. Kwa maana yeye ndiye mfano wa mwana wa Mungu.
Sasa kama siku ile uliokoka ndio ulifanyika mwana wa Mungu, alistahili kuja siku ile utakiri, ageuse kila kitu kuhusu akili yako na kuhusu moyo wako, ili akili yako itafakari vile alivyo tafakari, na tamaa zako siwe tamaa zile alikuwa nazo. Halo? So alikuacha hivyo uwe na mawazo ya dhambi na tamaa za dhambi, lakini bado uko kwake. Halo? Wakati mwingine unaketi mwenyewe ujianalyze. Sasa sasema kujianalyze, ujichunguze wewe mwenyewe ukiwa peke yako, kwa maana wokovu ni wewe uko naye. Uende ujichunguze, uchunguze akili yako, alafu usikie mawazo yanayepita katika akili wakati uko peke yako. Uko pale umechoka, umeboeka, alafu usikize kile ambacho kinapita akilini. Uende uangalie ni sehemu ngapi ya Mungu iliyopita kwa akili, na ni sehemu ngapi ni ya dhambi iliyopita katika akili. Utagundua ya dhambi ndiyo kubwa. Ae? Utagundua ya dhambi ndiyo kubwa. Kumaanisha bado kuna safari uko naye ya kwenda. Kwa maana Paulo anasema na anakiambia wa Filipi, anawaambia na waambieni, mchukueni nia aliyekuwa nayo Yesu Kristo. Nia ni yapi? Muwe na mawazo yale yale aliyekuwa nayo Yesu Kristo. Lakini swali ni mawazo yako ndiye aliyekuwa nayo? Ukisikiza mawazo yako hivi, ndiye alikuwa nayo? Ni mwaletea wakofu mkumwe. Wanajua, Biblia inasema Yesu aliita wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine wa mapastori, na wengine walimu, ili mwili uweze kukamilika. Sasa ukiketi tu mahali unahubiriwa utaenda mbinguni kwa jina la Yesu, utafikiria mbinguni ni karibu. Ndio maana alileta mwingine anaitwa mwalimu, ili akufundishe ujue atuendangi mbinguni na miguu. Mwinjilisti akikuhubiria hapo utafikiria mbinguni inaenda na miguu. Mahali ambapo kuna nini moja Nairobi, kulikuwa na kongamano, mnaelewa? Convention, mkutano mkubwa. Sasa asubuhi kulikuja kuhubiri kijana mzuri sana aliye na Mungu, alafu masaa ya saa 8 palikuja kuhubiri mzee, na wote walikuwa wahubiri neno moja lililo katika kitabu cha Saburi 15. Inasema, ni nani atakaye ingia katika mlima, nani atakaye ingia katika nyumba yako? Nani atakaye ingia katika mlima wa Bwana? Sasa asubuhi kijana alipohubiri neno hilo, alihubiri watu wakabarikiwa, wakishangilia, wanasimama na viti, vile injili ni moto. Akamaliza, mzee akaja saa 8 akalisoma neno lile alilihubiri, wala walikuwa wanashangilia wakaanza kulia, wakienda na migoti wakisema, sisi ni wenye dhambi, tuwaomba tusamehe. Lakini asubuhi hawakuona dhambi. Asubuhi walishangilia wakiona vile wanaenda mbinguni. Kukaja mzee ambaye anaweza kuligusa neno lile ndani. Unajua neno ni la ajabu.
unaweza uhubiri neno moja leo. Na wewe yule yule ukuje uhubiri neno hilo miaka 10 na utalihubiri tofauti. Kwa maana neno huwa linajifungua likiingia ndani, ndani, ndani. Unaweza uhubiri jana watu washangilie. Ukikuja leo waanze kuokoka wote. Neno lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa shida ninasema si kutoka msituni. Kwa maana kuhusu kutoka msituni atungejitoa. Ni Yesu alitutoa. Lakini kuhusu kutoa msitu ndani yako ni kazi yako. Yeye alikutoa msituni, lakini hakutoa msitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Polini. Msitu mnaelewa? Msitu ni polini. Ni poli. Kizoeli hicho cha kwenu. Jana nilisema Mungu hakuwa na shida kubwa kutoa Waisraeli Misri. Shida iliyokuweko ni kutoa Misri ndani ya Waisraeli. Na alifanya miujiza 10 wote wakatoka Misri. Na jeshi la Farao likameswa. Alijaribu miaka 40, 40. Kujaribu kutoa Misri ndani ya Waisraeli. Na ikashindika. Akaua wote. Ili karibu nilikuwa watu 6,000, walikuwa 6,000 waliotoka. Katika watu 6,000 ni watu wawili tu waliweza kutoa Misri ndani yao. Kwa watu 6,000 Joshua na Caleb. Mungu akaamua bandara yanipeleke hawa, kwa maana ukiwapeleka watajenga Misri nyingine Canaan. Akaamua awape kazi ya kusaa wasae kule jangwani, ili watoto ambaye hawajawaiona Misri wapeleke Canaan. Kwa maana wao hawajawaiona Misri, kwa hivyo wajui chochote cha Misri. Kwa maana wale ambaye hawana chochote cha Misri ni rahisi. Unajua ni ngumu sana kuhubiria mzee ambaye amekaa kanisani miaka mingi. Unajua kuna vile kanisa zilikuja siki develop. Kulikuja kanisa kwanza za mena ambazo zilifanya kazi na utaratibu. Sasa mzee yule akisha kaa kanisani miaka mingi, huwezi mhubiria kuruka ruka aruke. Mambo ya kuruka ruka hiyo, ukianza kuruka ataona kama umeruka na akili. Kwa maana kutoka akiwa mtoto kuruka ruka hakukuwe. Sisi tulikuja kanisani na kangoma. Tunakaimba mba uliopasu. Sasa kijana akuje aanze kuimba mwamba uliopasu na kinanda na inaimba, mzee yule atamwangalia ashindwe. Kijana uko na akili mzuri? Shinda si kijana, shinda ni ya kwamba mzee huyu amelelewa na akakorea katika utaratibu fulani. So huwezi geusha mzee huyo hata ukitaka. Utageuka peke yako. Sasa
Sasa vijana mnakasirika na wazee, ati mzee tunasema aruke anaketi, wewe ruka, wachana na mzee aketi. Unasumbua mzee, kwa maana hicho unafanya si kile kilimlea. Akulelewa na kitu hicho kabisa. So Mungu alikuwa anajua dhubutu upeleke Waisraeli hao Kanani. Utakuta Misri ingine na miungu mingi huko Kanani. Kwa maana wao hawakuswea kuomba Mungu usiona. Waliswea Misri, mahali mtu akisema anaomba anakuja mbele ya ng'ombe ama mbele ya nyoka. Kimfano wameka, anapiga magoti, anaomba. So yeye anafikiria sasa Mungu huyu ndiye anamsikia. So wakati Musa alimletea Mungu asiyeonekana, anashindwa, huyo Mungu sasa tutamwabudu vipi? Na hatumuoni. Sasa wao walifuata tu kwa maana Musa anasema twende. Siku ile Musa alienda mlimani akakaa siku 40. Ikifika siku 40 wameshindwa, wataomba vipi? Wanaambia Aroni, wanaambia Aaron, tazama mlimani. Ile moshi hiyo unaona hapa. Pengine Musa alikufia huko. Sasa sisi tutaendelea vipi? Fanya hivi. Tutengenezee Mungu tumwabudu. Na Mungu huyo, kwa maana inaonekana Musa amekufa, ili Mungu huyo aturudishe Misri. Aroni anawaambia leteni dhahabu na fedha na mikufu. Wanaenda kwa nyumba wanatoa. Kunatengenezwa kimungu cha dhahabu cha king'ombe. Wanaanza kuinama. Na walikuwa wanajua bila Mungu anaabudiwa. Kwa maana Mungu huyo ibada zake mwishowe, ukimaliza ibada mlistahili kufanya mapenzi ya ile inaitwa, tunaita aje, yani mapenzi ya kiajabu ajabu, kwa sababu wanawake wakongwe wanastahili kufanya mapenzi na vijana wadogo, nao wanaume wakongwe wafanya mapenzi na wasichana wadogo. Kwa maana mapenzi haya ni sehemu ya ibada kwa Mungu huyo. So wao walikuwa wamejua mambo hayo. So wakati walianza mapenzi hayo katika uwanja. Na ni uwanjani, si kwa nyumba, uwanja wasi. Walikuwa wanajua. Dakika hiyo ndio Mungu alighadhabika, akamwambia Musa, utoke mbele yangu haraka iwezekanavyo. Hama niue watu wao wote. Musa kuja mahali Joshua ako. Akamwambia Joshua, kuna shida. Anamuuliza kwa nini? Anamwambia Mungu amenifukuza. Anaambia nitoke mbele yake. Anamuuliza, unaona hiyo kelele iko chini ni nini? Joshua anamwambia, ninasikia kama kuna vita. Musa anamwambia, pana. Hiyo si kelele ya vita. Hiyo ni kelele ya sherehe. Na kuna sherehe chini. Kwa hivyo, kwa maana Mungu amenifukuza, tuteremke. Alipofika, kile aliona, alisimama mahali pamoja, akashangaa, sheria zote aliyekuwa nazo zikaanguka. Akamuuliza Aroni, hata wewe kwani wa Mungu unafika kiwango hicho? Akamwambia Musa, si mimi, watu hawa wameniambia wanataka Mungu, nikaona wataniua. Mimi nikawaitisha dhahabu, nikarusha kwa moto, ikatokea ikiwa ng'ombe. Hiyo ni uongo. Amekataa kusema niliundauda. Kwa maana shinda mzee si kutoka msituni. Unaona hii tunaimba mzuri wimbo, Mungu alinitoa porini akanileta shambani la Mungu. Sasa ni sawa, uko shambani la Mungu. Lakini sasa shinda ni msitu ulio ndani yako ukiwa shambani.
Shida Yesu atakuwa nayo na wewe ni hiyo tabia ya msitu uko nayo shambani. Ni kweli ya uko msitu uko shambani, lakini msitu uko ndani yako. Angalia mwenzako, muulize wewe uko shambani na msituni the same time, wakati mmoja. Uko shambani ni sawa, shambani la Bwana ndilo uliletwa, lakini je, msitu ilitoka ndani yako? Ni sawa uko shambani atoka tai, lakini msitu ilitoka ndani yako. Na hii uimbo imba, kwa maana ni kweli ulitolewa polini ukaletwa shambani na nani? Na Mungu. Sasa shinda ni upoli ambaye utoke. Ndio maana kanisa la sasa ni kanisa mnyonge sana katika utenda kasi ya mambo ya rohoni. Kanisa la sasa si kama kanisa la mitume. Kanisa la mitume lilikuwa na uwezo mzito sana. Kanisa la sasa ni dhaifu. Na si Mungu amezeeka. Ili useme Mungu wa mitume alikuwa kijana. Sasa Mungu wetu ndiye amezeeka sana, ni mdhaifu, ameshindwa kufanya kazi. Mungu hufanya kazi na mwanadamu wakati sheria zake zinaingiana na mwanadamu huyo. Na ndio maana wahubiri wa siku hizi wanaenda kutafuta uchawi kuhubiri naye kwa ajili ya pesa. Uchawi. Watu wanaenda kwa uchawi. Imejaa Kenya, imejaa Tanzania, imejaa Nigeria, imejaa Ghana. Watu waubiri waendeae uchawi. Ili ya ubiri na uchawi huo aonekane kama ana nguvu za kiungu kwa ajili ya pesa. Mwingine kwetu anasema mimi niliona siwezi kufa maskini. Sasa kama siwezi kufa maskini, ni nitafuta vile nitatajirika. Kwa hivyo niende kile kinaendewa, na kwa maana mimi ninasikia kuhubiri, niende nihubiri. Anafika kanisa linajaa watu. Ana pesa nyingi. Anatoka Meru, anaenda Nairobi, Mombasa, anakuja na gari la V8. 16 million za Kenya. Anaendesha V8. Akikaka ananunua basi tatu za kuwa anaendea washirika mbali, wao wanakuja kanisani. Lakini ukimuuliza pastor mwingine, rafiki yangu, namuuliza na hii rafiki yako, ananiambia hata tulikuwa tunaongea na yeye, akaniambia yeye aliona hawezi kufa maskini, lazima atafute vile atakufa maskini. Anauliza brother, si Mungu atakupeleka njiana? Maana sema hata ukifa maskini utapeleka njiana mpaka. Anasema bandara basi upoteze zote mbili. Uwe maskini na uende njiana. Eri niwe tajiri hapa, niende njiana mzuri. Ni mhubiri yeye, na anahubiria watu Yesu. Alikuwa ametoka Uganda. Alipokuja kuhubiri, amehubiri kwa stadia. Stadia imejaa. Miujiza inatendeka. Sasa bishop mmoja alipoingia mkutano wake, akamsikiza. Anaona miujiza ikitendeka, lakini akasema hapana. Mtu huyu ahubiri Yesu ule ninajua. Alipomaliza akaenda kwake, akamaliza bali mhubiri. Anamwambia mzuri sana. Anamwambia mimi naitwa bishop fulani. Ambia okay, sawa.
Anamwambia nimekusikiza. Na kuna tendeka miujiza hapa. Lakini nasikia kama wewe ahubiri Yesu wa Nazareti. Yule mtu akamwangalia, akamwambia mzee, unichunge sana. Mimi hata kuua ninaweza kuua. Jambo hilo unaniambia usije ukaliongea. Akamwambia mimi ninahubiri Yesu the superstar. Yesu wa baharini. Anaitwa Jesus the superstar. Anafanya kazi kutoka baharini, ni roho wa kishetani aliye na uwezo. Akamwambia mimi sihubiri hicho. Sihubiri Yesu wa Nazareti. Na akamwambia sikia, nikisikia kitu hicho hicho nitakuwa. Lakini washirika wote wanaona miujiza. Shetani ufanya miujiza. Si Biblia inasema mpinga Kristo, kile kitafanya watu wageuke ni ya kwamba ataitisha moto kutoka juu na ishuke. Mpinga Kristo ataitisha kutoka kwa Mungu. Kwa maana ana uwezo wa kufanya miujiza. Lakini kwa maana sisi hatujajifundisha neno lijengae mtu kiwango ya kwamba moyo wako hauwezi kukoseshwa njia. Tulikuja kanisani tukahubiriwa yote. Yote imeisha siku ile uliamini. Amini. Kwa hivyo sasa wewe ni kiumbe kipya. Lakini nauliza, kiumbe hiki kipya kinachofikiri kama kale? Wewe ni kiumbe kipya vipi na unafikiri kama kale? Kwa maana tulichukua injili vibaya. Hakuna mahali injili ilisema tukiokoka sisi ni viumbe vipya. Wanasema aliyo ndani ya Kristo Yesu. Ndani ni ile grafe, unaona? Ile kijiti, hicho kijiti ambacho kimeunganishwa na karatasi. Ndani sasa ni kile kijiti kimeweza kuingiza misisi yake. Anasema hicho ndicho kiumbe kipya. Kwa maana sasa kinakunywa kutoka kwa maji ya mti wa shambani. Hicho kingine si kipya, kimeshikiliwa na neema. Ai? Si kipya, ni neema imekishika. Neema hii ikiondoka kidogo, utagundua ni cha kisee. Ni cha samani. Nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako, muulize wewe ni yule wa shambani na msituni wakati moja. Ni yule amebandikwa shambani lakini ni msituni hapo. Hata walio shambani wanashindwa ala. Kwani wewe unafikiria aje? Kwa maana huku huwa tufikiri hivyo. Nilisema hivi. Kuna vitu vitatu ukishafika kwa shamba vinastahili kugeuzwa. Nikasema kitu cha kwanza ni agano. Agano lako. Kitu cha pili ni sheria. Kitu cha tatu ni desturi. Ni agano, ni sheria, na desturi. Misisi, nilisema misisi huwa inasimamia sheria, agano, na desturi. Sawa?
ukisikia misisi ama usikia musingi, ukisikia musingi, mahali Yesu anasema mtu mwenye hekima ni aliye chimba chini akafikia musingi akawekelea njiwe lake pale. Musingi ni nini? Musingi ndiye imebeba sheria, ndiye imebeba desturi, na ndiye imebeba agano. Sasa kule ulitoka msituni, kumbuka hata mti wa msituni iko na misisi. Sawa? Kwa hivyo mti huo una desturi yake, ina sheria yake, na ina agano lake. Kwa hivyo ukisha kuja uletwe hapa katika shamba, umeletwa ukiwa umebeba sheria zako, umebeba desturi zako, na umebeba agano lako ulilotoka nalo msituni. Niwaambia, ndio maana hata tukiokoka vipi tusiweze kubadilisha desturi, itakuwa ngumu. Jana nilipeana mfano na mama Revera. Mama Revera ni mtu wa kutoka Mumusi. Ni wa Musi. Ni Mbembe. Anakuwa na kuwa Musi. Ya Musi ni tajiri nyingi, ni Kikuyu ya huko. Yaani watu wenye biashara nyingi nyingi kama wa Kikuyu. Sasa mzee rafiki yangu, niwaambia kile kitakwambia kuna shida. Unaona wewe umeketi hapa. Na male vera ameketi hapa. Na nyote mnahubiri Yesu. Msichana yako akikuja siku moja akwambie nina fiancé. Arafu muulize ni wapi, akwambie ni kijana ya Revera madam Mbembe. Lakini mama Revera ni Revera wa Mungu, na wewe ni wa Mungu, na nyote mnahubiri twende mbinguni, na nyote mnahubiri tupendaneni. Sasa kile kitakuwa na shida ni kujaribu kutafakari, msichana ameolewa na Mbembe, au fikirii ameolewa kwa Revera? Ai? Mzee. Unaona leo vile tulikuwa tunaketi hapo kwa Revera vizuri. Tukakula kuku na samaki na vitu vizuri vizuri. Kile kitafata uwe na shida ni ukisikia msichana yako anaolewa na kijana yake. Utasahau hata ulikula kuku. Utamwambia msichana, nisikize, ukiolewa huko utaenda peke yako. Mimi si sitakuwa pamoja. Umekosa kijana wa Mnyamurenge. Kumaanisha desturi yake na yako si sawa. Kumaanisha basi sisi sote hatujawekwa kwa misisi ya Yesu. Haleluya. Kwa maana misisi ile ilibeba desturi. Kwa hivyo ilistahili nyinyi nyote kubadilishwa desturi na mubebe desturi zinazofanana. Anaweza sasa. Amen. Mwangalie mwenzako, muulize, wewe uko shambani bado ukiwa msituni? Na wakati ule wa desturi ya desturi kuanza kujionyesha, utasahau ulikuwa wa Yesu. Siku ile desturi sitaanza kuitisha kutumika, utasahau ulikuwa wa Yesu.
utakuta unapigania mira yenu na kifua chote. Hata ukumbuki ulikuwa wa Yesu. Au kumbuki umevalishwa wokovu. Unapigania mira na nguvu yako yote. Unasema heri nikufe kuliko kuona msana huyu akioroka. Yaani unapigania kilichokulea na nguvu yote kuliko ya kilichokuokoa. Nisomee kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 3. Mstari wa 3. Anza mstari wa kwanza basi ili tufike akajibu. Walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako uyahalifu mapokeo ya wazee? Mapokeo ni mira. Kwa maana hawanawi mikono wala chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nani mnaharibu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Tulia kidogo. Pastor Siboma, sisemu mahoro. Kiruga hiyo. Kuna kiruga? Kiruga ya Kinyamulenge. Nataka unisomee Kinyamulenge ili usikie. Kiswahili yako inatumia mapokeo ama umetumia yako? Nini ya wazee? Mapokeo ya wazee? Mapokeo ya wazee. Hebu soma hicho. Hapa inasema, kisha Mafarisayo na walimu wa sheria wakafika kutoka Yerusalemu. Wakamwendea Yesu, wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawajali mapokeo ya wazee tuliyopokea kwa wazee? Mapokeo yote huyu inatokanga kwa wazee. Sawa? Endelea tu. Yesu akasema, sawa, ni sawa kwa maana ni kama ile nyingine. Sawa, tusomeke. Yesu akawajibu, kwa nini nani hamjali sheria ya Mungu? Hamjali sheria ya Mungu? Wira munapendelea mapokezi yenu mwenyewe. Kinya kiruga. Matayo tunataka kumwomba wande. Nuko awafarisayo na waandishi. Wafuye Yerusalemu baada ya Yesu ali. Bara kwa sababu. Niki kituma abi kwa sababu atasikiza kinyenye ya wande. Ya bakera. Kuja. Siwa shabiki. Kituma asi. Endelea. Yesu naye akajibu, nawe arawaza ati, namwe mukijituma mutumura itegeko ry'Imana. Migenzo yanyu. Asante. Asante. Wanapigania desturi. So? Anauliza, wanakusha wanamuuliza, mbona wanafunzi wako wanaharibu desturi sile tulipewa na wazee? Yesu anauliza, na mbona nyinyi hamujali sheria ya Mungu hila tu munatetea desturi zenu ambazo mulita sawase? Unajua, msichana yako akienda kuolewa na Mubembe, wazee ndio watakuja wakuulize, mbona wewe unaruhusu msichana aolewe kwa Wabembe kinyume na sisi Wanyamulenge? Ukiendelea tutatenga nyumba.
kutengwa kwa ajili ya Yesu. Ni kwa ajili ya desturi ya wazee. Leo mwenzako muulize, wewe ungali shambani na msituni ama uliama? Siku moja kuna kwetu, unajua hata kwetu ni kwa mila tu na desturi za kama kwenu. So siku moja nikaenda kufanya negotiation ile ya ndoa. Dawari, kunegotiate, kuongea ya ndoa kwa nyumba ya kina msichana. Tulipofika kila mtu atasimama ajintroduce. So nikasikiza kila mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mzee so and so, ni wa kanisa la Methodist hapa chini. Haya, mimi ni so and so, ni wa kanisa la Full Gospel hapa chini. Mimi ni huyu wa huku na huku, ninaitwa kanisa la Presbyterian pale chini. Na mimi ni mzee wa kanisa la Katoliki pale chini. Sasa wakati wa kuitisha mali ikafika. Si mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kijana. Sasa si kwa kina msichana tutaitishwa. Sasa mzee mmoja akasimama, akasema nyinyi nyote nikiwaangalia hivi ni wa Meru. Sasa kabila letu tunaitwa Wameru. Kabila la Wameru. Sasa na nyinyi mnajua utaratibu wote wa Kimeru. Kulingana na vile tuliambiwa na wazee wetu wa kitabu. Sasa kila mwanamke ni wa ng'ombe tano. Lakini hizo ng'ombe huwa simegawanywa. Moja ni kondoo mjike ambayo haijawahi saa. Ya pili ni kibuyu ya asali. Asali. Uki. Ya tatu ni kondoo ndume. Ya nne ni ng'ombe. Mnaita ichana, ng'ombe ija saa. Ya tano ni kabuti ya mzee. Kabuti ni ile koti mrefu. Ya mzee. Okay, nikawaambia sawa. Unajua mimi huwa sisemi kitu sijui. Ninajua kila maana ya kitu ambacho kimeitishwa na maana yake na vile kinaelekea. Haya, nikasimama, nawaambia wazee Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nikauliza, nilisikia nyote mkisema Bwana Yesu asifiwe. Nikaamini mkaamini mmeokoka. Wakasema ndio. Nikauliza wazee, vitu hizo zote mmetuitisha sinaingizana na Mungu? Wakaniambia unajua sisi tunafuata kile tulikuta. Namwambia ni mjinga pekee ufuata pasipo kuuliza swali. Mjinga ndio ufuata tu akisema niliambiwa nifuate. Lakini mwenye hekima anauliza ninafuata kwa nini? Kaniambia sasa. Nikauliza mzee mmoja yule amekomaa, nikamuliza mzee, wewe unajua asali? Ananiambia ndio. Unajua maana yake? Akaniambia ninajua maana yake. Ninamuuliza unataka niambie watu hao wote wameketi hapa na kipaza sauti hiki maana ya asali? Akaniambia hapana, kwa maana ni matusi. Sasa nikamuuliza, hiyo ambaye ni matusi inaweza simama mbele ya dhabahu la Mungu?
Mzee akasema hii tuahirishe kitu hiki tutakuja tena. Mukuje wiki mbili zikiisha. Okay, nikamwambia mimi yule nilikuwa naenda kufanyia ni revera wa Methodist. Ni kijana revera wa Methodist. Naambia revera huyu ana shida. Wewe umetupea mbili na mimi nikupea nyingine mbili, kwa hivyo tutakuja mwezi ukiisha. Naambia tuombe ni chakula tukule. Tukaombea chakula, tukakula. Tukaenda nyumbani. Mwezi mmoja ilipoisha tukarudi. Tuliporudi wazee wakanitazama, wakaniangalia, wakaona bando niko. Wakajua ni kubaya hata leo. Nikawaambia wazee, Bwana Yesu asifiwe. Kaniambia mzuri sana pastor. Nikawaambia mimi ni yule yule. Na swali langu itabidi mnijibu. Wakaniambia tumekubali. Fanya vile unaona ndivyo akutaribu Yesu. Sasa namuuliza, sasa mzee huyu ajui katika mila ya kwetu ukishaleta azara. Sasa aya, wakati kijana ataoa msichana. Si Kiingereza inasema wataenda honeymoon. Honeymoon azari. Anaenda honeymoon. Kumaanisha anaenda kula azara. Sasa wakati kulingana na mila yetu, wakati mzee analeta hiki kibuyu ya asali, inamaanisha yeye amepeana kibuyu ya asali. Msichana si ndiye amebeba asali? Sasa yeye mzee amepeana kibuyu ya asali, naye amrudishiwe kibuyu ya asali, ili kijana huyu akiingiza kindole yake akule asali, naye mzee achukue kibuyu hii aingiza kindole yake kwa kibuyu hiki, naye akunywa asali ili awabariki. Sasa namuuliza mzee, wakati kijana huyu atafanya hivyo unafanya, unasema na wewe uingize kindole chako. Si nikufanya mapenzi na msichana yako? Mzee anasema ni kweli. Namuuliza unajua hivyo? Anaambia ninajua. Na ndivyo inastahili kuwa kulingana na mila. Kulingana na mila, mzee anastahili kufanya mapenzi na msichana yake. Kwa maana hawezi fanya direct, lazima atafutue njia ya kufanya. Namuuliza sasa, kibuyu ya chana sana nikileta mbele ya Mungu kitakuwa cha Mungu? Walikasirika. Alisema kijana huyu amekuja kuharibu mila. Sasa kwetu wakiniona ninapitia bahari na kinandoa, wanione wanasema yule mtu amekuja, na ukimuona kutaharibika. Kwa maana mimi nilikubali ni kunywa kutoka kwa misisi hii nibadilishiwe desturi. Nijenge na desturi tofauti. Niangalie mwenzako, muulize ungali mshambani na ukiwa msituni. Wokovu si kuruka. Wokovu ni badiliko la maisha yako. Na wokovu si kuhubiri. Wokovu ni badiliko la maisha yako. Kama unaweza geusa maisha yako kupitia kile unakunywa kutoka kwa Yesu, utafanyika mwana afananishwe na Yesu. Na Yesu alisema, ndugu zangu nimeondoka, nanyi mtafanana nami. Lakini hakuacha tumefanana naye, alituacha tufanane na naye. Lakini akasema, nimewaachia neno langu na roho wangu. Roho wangu na neno langu, hizo vitu mbili
sinastahili kubandilisha akili yako. Kumbuka akili ya mwanadamu hujengwa kwa vitu viwili. Tendo na neno. Halo? Akili ya mwanadamu hujengwa kwa tendo na neno. Hiyo ndio tunaita kwa computer formatting. Mnaita tena ku format akili. So akili wa formatting kwa maana kila mtu usaliwa bila akili. Halo? Ili apewe kujengewa akili yake na wale wamemzunguka. Watamjengea kwa tendo na neno. Kwa mfano, ukienda usae mtoto akiwa hospitali pale amezaliwa, nije nimchukue niende naye Meru. Ukikutana naye miaka 13 hana chochote za kinyamulenge. Na uwezi muita mnyamulenge. Kwa maana yeye hakujengwa na neno na tendo la kinyamulenge. Sasa shida ambaye tuko naye ni yakuwa tulipotoka msituni, kumbuka neno lililo format akili yetu na lililo na tendo lililo format akili na moyo ni la msitu. Ni la msitu. Si la shambani. Ni la msitu. Kwa hivyo Yesu ametuleta pale ili tuone kama tutagawiwa neno lingine liweze kubadilisha akili yetu na moyo wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwangalie mwenzako, mwambie shida yako iko hapa. Mwambie, mwambie shida yako ni hapa iko. Na hapa moyoni. Shinda yako si shetani. Shinda yako ni yapa. Formatting iliyo format ya akili yako ndi inakasoro. Ulifundishwa kutotii kutoka ukiwa mdogo. Kwa hivyo, ukiletwa mahali pa kutii, kutakuwa na shida. Hai? Kwa maana akili yako haikufundishwa kutii. Sasa, mahali tumesoma kitabu cha Thessalonike, Paulo anasema ndugu zangu, Mungu atakase maisha yenu yote. Ili katika kuja kwake hakute roho yenu, nafsi yenu na mwili yenu haina lawama mahali popote. Roho yenu, nafsi yenu na mwili wenu hiwe haina lawama mahali popote atakapokuja Yesu mwana wa Mungu. Sasa sitaki kufungua hicho, kitanipeleka sana. Mwanadamu alipotenda dhambi alikufa, si ndio? Mabilisi ulikuwa unasema ukikula mti huu utafanya nini? Utakufa. Kufa ni nini? Kufa ni roho yake ilitenganishwa na Mungu. Lakini mwanadamu ameumbwa na vitu vitatu: roho, nafsi na mwili. Roho, nafsi na mwili. Vitu hiyo tatu ndivyo vinaumba mtu. Wakati roho ya mwanadamu ilikufa, mwanadamu alianza kuongozwa na nafsi yake. Naye nafsi yake ikabeba matendo yaliyekufa.
Nafsi ni nini? Nafsi ni mawazo, ni emotion, emotion, hisia na mapenzi. Mapenzi, will. Ni mawazo, hisia na mapenzi. Hiyo vitu vitatu ndizo zinaumba kitu kinaitwa nafsi. Kutoka mwanadamu atende dhambi, kile kilitendeka, roho yake ilipokufa, nafsi yake ikaanza kuchukua nafasi. Kwa hivyo mwanadamu anaongozwa na mawazo yaliyooza na imoshio zilizo na tamaa zilizokufa na mapenzi isiyo ya Mungu. Kwa hivyo mawazo, kumbuka mahali katika kitabu cha Mwanzo, mahali Mungu anasema ninajuta ya kwamba nilimuumba mwanadamu, kwa maana mawazo yake inaendelea na kuendelea kwa kuosa kila wakati. Anasema najuta nilimuumba huyu, kwa maana mawazo yake kuosa. Unaelewa? Ndio ninaposema kuosa, rotten, kuosa. Anasema mawazo yake inaendelea kuosa na kuosa na kuosa. So mwanadamu huyo akawa anaendeshwa na mawazo ambayo imeoza, na emotions zake, hizo tamaa zake katika emotions ni mbaya sana. Akikutana na msichana mrembo, emotion yake haitachukua msichana huyo kama ndanda yake. Emotion yake itachukua msichana huyo kama wakufanya mapenzi. Ni tamaa nasikia, na ni kitu wezi suiria, kwa maana ndicho kiko. Bwana Yesu asifiwe. So ndugu anakutana na wasichana, anakaa akisema tu shetani ashindo, shindo pepo. Ataki kusema ni matamaa ako nayo, anaita pepo. Hiyo si pepo, hiyo ni matamaa. Na matamaa haifungwi kama pepo. Hata ukifukusa saa hii, ukikutana na mwingine pale, utasikia kile kile. Lolo. Unasema shetani shindwa katika jina la Yesu. Mimi ni wa Yesu. Sina tamaa za umaraya na mapenzi olela olela. Ukimaliza kumsema amen, mwingine anapitia pale, unasikia vile vile. Emotion ndizo sina shida. Si pepo. So wakati mwanadamu anapookoka kwa kukiri, hivi ndivyo kunatendeka. Roho yake ufufuka. Roho yake ufufuka. Lakini roho yake inafufuka ikiwa haina nguvu, kwa sababu nafsi ndiyo inaendesha. Na watu wameanza kwenda nyumbani. Kesho unikumbushe magharibi, kesho magharibi. Ile ya kitara mo. Tutakuwa na kitara? Ndio. Oh, kitakuwa hapa. Ndio. Oh, sawa. Sasa ile ya kitara mo nipe muda mrefu. Ili kwa maana asubuhi kwa ajili ya wale wataenda makanisa yao, niachie mahali tutakuja tuanze pamoja. Ili sasa asubuhi ni nene kingi. Kingine tofauti na hicho, ili wale wa magharibi wakija tuanze pamoja, tujaribu kuona, tuone kama tutafika mahali. Tunajaribu kutafuta
nikiwa hapa shambani nitafanyaje nianze kufanana na shamba? Nitafanya nini nianze kufanana na shamba? Hicho ndio nataka kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ningetaka kufanana na Yesu, ningetaka nikae kama vile alikuwa, niweze kutenda yote kama vile alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani Yesu alikuwa na amani. Amani ambaye kiwango ya kwamba anaketi katika merikebu ambaye inagongwa na upepo. Mitume wanasumbuka na yeye amelala na anaweza kulala merikebu ikianguka. Na analala fofofo. Ni amani iliyo ndani yake kubwa. Wakati mitume wanamsimamisha, Petro amekasirika. Sasa Petro ametupa maji akagundua hapa tutaenda. Akaenda kwa Yesu anamuuliza, "Kwani si kitu kwako tukiangamia?" Hata amuulizi kwa adabu. Amuamshe mwambie mkubwa amuka. Anamwambia, "Kwani si kitu kwako wakati sisi tunaangamia?" Yesu hakumjibu, akasimama akaona mtu amekasirika sana si wa kujibu. Anasimama, anaenda pale, "Wasi nyinyi mnaendanga Goma? Si mahali ka kitu ka njoo mahali. Kuna siku nilitoka pale Goma, nikakuja hapa Bukavu nilikujua na Semaoro. Sasa nilikuwa naenda nikaa huko juu nione pahali." Sasa hapo Yesu ndiye alisimama. Alipoenda aenda juu, akaangalia upepo wa Babeksu. Upepo ukakulia. Mitume wakamsema, "Huyu ni nani? Hata upepo na mti." Yesu akashuka. Akamwambia, "Nitakaa na nyinyi mpaka lini?" Wasio na imani. Ati huyo alisema tufanane na yeye. Alisema tufanane na yeye, tuwe tunakaa hivyo. Na ndicho kinampendeza. Kuna mtu mmoja alijaribu kabisa kufanana na yeye. Alikuwa anaitwa Benson Indawasa kutoka Nigeria. Benson, mama yake alikufa akiwa Amerika. Akapigiwa simu akaambiwa, "Mzee, mama yako amekufa." Akamwambia uongo. Aambiwa amekufa, anaambia msimpeleke hospitali mahali miili inawekwa. "Endeni mfungue nyumba yangu, mumalalishe kwa kitanda changu." Alilalishwa kwa kitanda chake pale akiwa amekufa. Mama kuoza na kugeuka. Alikuja, Benson alifika nyuma ya siku saba. Alipofika akaingia kwa kitanda nyumbani, akamwambia, "Mama, mwanao amekuja. Amuka umpatafutie sahi." Mama akaamuka akamuliza, "Ara, mwanangu umefika?" Sasa watu alikuwa anaulizwa, "Mbona mwili umekufa siku saba? Hauozi?" Anamwambia, "Ndugu zangu, Yesu alisema tufanane naye." Alisema tufanane naye. Tufanane naye. Siku moja rais wa Benin alienda akaita wahubiri Benin. Wakati huo kulikuwa na kiangazi, akunyeshi. Akaita wahubiri, waambia, "Sisi tumeenda kwa wachawi, tumefanya mambo mingi, tumeshindwa. Sasa ombeni Mungu wenu kama kutanye." Wakamwambia, tupee siku 40 tukaombe. Benson wakaja wakaambia Benson. Benson akauliza, "Sasa rais amesema anataka mvua. Akusema mkaombe. Alisema anataka mvua." Akaenda kwa rais akamuuliza, "Tunasema nini?" Akamwambia, "Wahubiri waambie acha kaombe." Akamuuliza, "Wewe ulikuwa unataka nini?" Akamwambia, "Nataka mvua." Akamwambia, "Ikimaliza misali moja, kutanyesha Benin yote. Ikimaliza wanawa, mawingu ikasukusanyika. Benin ilinyesha miaka 3.
kabisa ndugu zangu. Mfalme amesema apewe mvua. Sasa kile anatarajia ni mumpe mvua. Yesu alisema tufananishwe naye. Tufananishwe naye. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mungu abariki mwingi hapo na mnapotoka. Shauri lake lisije likakosa maishani mwako. Roho wa usima asije akakuondokea. Mungu hawe juu yako na uweza wake uwe juu ya maisha yako. Leo na hata milele. Mungu wa rehema na neema akujaze wewe mwenyewe. Akuponye na umasikini, akulete katika utajiri wa kweli. Akuponye na afya na ugonjwa ya mwili na moyo, akulete katika afya iliyokamilika. Mungu aponye maisha yako yote, siku zote za maisha yako. Uitwe aliyebarikiwa sana na Mungu aliye hai. Wewe na wanao muito aliyebarikiwa sana. Katika jina la Yesu Kristo, mkono wa Jehova uwe juu yako leo na milele. Amani ya Bwana. Shalom. Shalom.